mrefu imeweza kuenenye kuchomwa katika kuteketezwa moto katika barabara hii, na sasa wazima moto kutoka baraza la county la Nairobi wameweza kuenenye kufika hapa kushikilia tu ile kuzima moto huo wenyewe. Ni lori ambalo dereva wake ambaye ameponea chupu chupu aliweza kutueleza kwamba alitoka katika county ya Mombasa hapo jana, na alikuwa anasafirisha shehena kuelekea maeneo ya Kampala nchini Uganda, na akawa ni mwenye kuvamiwa hapa na wale waandamanaji ambao walikuwa wametokea katika eneo la Kibra. Ni katika eneo hili ambapo barabara hii inapitia eneo la Kibra, kwa hiyo walikuwa wametoka wale waandamanaji wako barabarani wakati huo akiweza kuwa ni mwenye kupita. Dereva mwenyewe alitueleza kwamba alijaribu kupinduka, lakini kabla ya kufanikisha kule kupindua gari lenyewe alikuwa ni mwenye kuvamiwa na wale waandamanaji. Wakawa ni mwenye kumuondoa pale ndani, akawa ni mwenye kutoroka kusaidia maisha yake, na hapo baadaye basi akawa ni mwenye kuteketeza baada ya kushindwa kufungua ndani ili wao ni wenye kuona ni nini haswa iko ndani, labda walikuwa na nia ya kupora kilichoko ndani ya la gari hili. Kumbuka kwamba ni sio gari hili pekee lililoteketezwa hii leo, ikiwa ni pamoja na gari jingine la usafirishaji wa umma ambalo liliteketezwa katika eneo la Ngongoro. Na sasa tunajumuika tuna dereva wa gari hili atueleze tu ilikuwaje. Kwanza kabisa tuanze na jina lako, alafu tueleze hadi kufikia gari kuteketezwa, ulikuwa umetoka wapi, ulikuwa unaelekea wapi? Mimi naitwa Jibril Abduba. Mimi ndio driver wa trailer. Kwa nimetoka Mombasa naenda zangu Kampala. Kifika hapa sasa the crowd, wao watu wakakuja na crowd, so kulikuwa na commotion hapo, wamekuja kwa gari ndogo ziko hapo, everyone is trying to turn back and there were a lot of people there. Sasa wakanivamia, wakanikuta ndani ya gari, wakaniangusha ile. Sasa wanatafuta kitu ya kuchukua, mimi nikatoroka. Je, kuna kitu ambacho nitoke? Naam. Labda kuna kitu ambacho ulifanikiwa kuokoa ndani ya gari lenyewe wakati pale mbele ambapo ulikuwa umeketi? Hakuna, nimetoka na simu tu. Simu ilikuwa mfukoni. Na labda umekuwa ni mwenye kuelezwa maafisa wa usalama waliowaeleza ni vyema kuendelea kupita ama? Ndio, walikuwa hapa kwa barabara na tulikuwa tumesimama wengi huko nyuma, wakatuambia barabara iko sawa. Tukifika hapa hivi kuna wale wenye walijaribu wakapita wakavunjiwa vioo, lakini wamepita. Ndio sasa mimi nikakuwa kwa hiyo situation. Na labda shehena ulikuwa unasafirisha nini na waliweza kufungua ndani? Sina uhakika, nadhani ma cable za stima juu zilikuwa zimeandikwa cable. Lakini hawakuweza kufungua? Hawajaweza kufungua kwa sababu nilikuwa nimeifunga. Sawa, pole sana. Na mtazamaji, kama unavyoona ni dereva wa gari hilo ambalo limeteketezwa katika barabara hii ya Southern Bypass, na amekuwa ni mwenye kusema kwamba aliweza tu kuokoa simu yake peke yake kwa yote yale ambayo alikuwa naye pale mbele, na wameteketeza gari lenyewe baada ya kushindwa kufungua kule nyuma. Kama nilivyokuwa nakueleza Jamila, ni kwamba sio gari hili pekee limeteketezwa hii leo asubuhi, tulikuwa maeneo ya Ngong Road na barabara hiyo pia katika makutano yale yanajulikana kama posta, kuliteketezwa gari la usafiri wa umma ambapo baadhi ya wale vijana ambao walikuwa wanaandamana waliwadunga. Naam, licha ya kwamba alivamiwa na kutaka kuuawa, lakini wasababishi wa maandamano haya wao wako nyumbani tu wamelala wakiwa na fedha zao. Je, umejifunza nini hasa hapa? Ulikuwa nami Abisai Steven katika Habari Afama TV, hadi wakati mwingine. Bye bye.